Igwen Media, burudani kwa wote. Mtazamaji, karibu sana Igwen Media. Mimi ni Captain Elmila Grosso Saidi nyume kamera, na hii leo kwenye fursa za kusaka tonge bado tupo uwanjani, tukiwa tumekutana na moja kati ya super striker, lakini pia lijitu na mchezaji mkubwa zaidi. Habari yako kijana? Salama. Mchezaji wa timu ya Alliance, lakini kwenye ligi ulikuwa hujaonekana. Ulikuwa wapi kwa takriban miezi mitatu minne haupo? Mimi nafanya shughuli, kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa niko sana. Kwa hiyo imagine kama za hiyo ndio wanakuja tuna kufanya kitu. Yes, umekuja baada ya timu kutoka kwenye hatua ya makundi, lakini pia umekuja nafasi ambayo ni ya muhimu zaidi, mechi ya D1 umoja dhidi ya timu ya Alliance. Mwamposa, kwanza una kitu cha kuambia mashabiki kuhusiana na ujio wako ambao kidogo ni wa moto? Kwanza mimi nishukuru kwa mapokezi yao, wamenipokea vizuri sana. Mapokezi yao yamekuwa ni mazuri, na waahidi game ya kesho tutafanya vizuri. Sito wadharau wapinzani kwa sababu hiyo huwa ni kauli ndio yangu. Nimecheza mpira sana, ndio nikawadharau, lakini ushindi ni lazima. Tunawaamini wachezaji wetu, viongozi, kamati, kwa hiyo wajiandae kufurahi siku ya kesho. Yes, ujio wako labda kwenye hatua ya makundi hukuitwa, aidha ulidharau, labda ulikuwa na wapisha wafanye alafu wewe uje kumalizia? Hamna, nilicheza mechi moja ilikuwa ya sisi na Chipukizi. Okay. Nilicheza mechi, baada hapo nilikuwa nimeondoka, nilipoondoka ndo nikapigia simu kama kuna hii game, nilikuwa nimerudi. Umerudi. Umerudi, performance ya ulienda kufanya nini ambako labda ulikuwa na performance yako unahisi bado ni kama ilivyozoeleka na mashabiki? Tutafanya vizuri kwa sababu ni kazi yetu. Sio kwamba tunakuja kujaribu, hapana, hiyo ni kazi yetu. Kwa hiyo wao wajiandae kwa kufurahi kama kawaida yao. Ulikuwa wapi baada ya kucheza game kama umeondoka? Ulienda kucheza mpira, ulienda kucheza muziki? Hamna, huwa anafanya mazoezi, lakini yaani huwa sana nipo busy na kazi. Kwa busy. Unafanya kazi gani labda? Fanya kazi za ukuu. Maeneo ya wapi huko, Kagunga nini, Mwanza? Anafanya kazi Mwanza, Bukoba. Mimi ndo mchezaji tajiri hapa kamili, hamna mwingine kama mimi. Mchezaji tajiri, unahisi labda utajiri huo umetokana na mpira, aidha labda ni kazi binafsi ambazo unazifanya wewe kama wewe? Hamna, ni kazi binafsi. Kwenye mpira bana tutapata chochote kwa sababu hatujapata nafasi za kutoka, lakini kwa kuwa bado tunafanya, naamini siku tutasonga mbele. Ukiachana labda na timu ya Alliance, umewahi kupiga ndondo nje ya hapa nyumbani? Nimecheza sana. Timu gani kwa mfano? Nimecheza sana. Timu za hizi timu ndogo ndogo tu. Kuna Gold FC, kuna Mwanza Combine nimecheza pale. Timu nyingi nimechezea mpira. Kama sijawekea maanani kwa sababu ya shughuli za kimaisha. Yes, unahisi labda ni mchezo wangapi unacheza wewe kama wewe dhidi ya timu ya D1? Hapa nikicheza inakuwa ni mechi ya 3. Ila mechi ya pili sikucheza kwa sababu niliwahi kupata jihani nikanika paja. Kwa hiyo nilifika uwanjani lakini sikucheza. Naamini itakuwa mechi yangu ya 3 na kama kawaida mechi ya 4. Mechi ya 4. Mechi ya kwanza tumecheza pale hapo Young Boys, mechi ya pili tukacheza hapa finali. Mechi ya 3 ndio nikaja kucheza, hiyo itakuwa ni mechi ya 4. Na zote nahisi mtakuwa mmepata ushindi. Ugumu wa mechi ya kesho, labda mashabiki wa Alliance wategemee utakuwa sehemu gani? Sidhani kama kutakuwa kuna ugumu kwa sababu ni jambo ambalo tumelizoea, jamaa tunawajua mwanzo mwisho, kwa tunaufahamu. Kwa hiyo mashabiki wa Alliance wajiandae kesho kuja na ushindi. Hiyo yani ni lazima kabisa, sio ombi. Kikosi chenu kinakuwa siku za hivi usoni kina best performance, na hususan wanapokutana na timu ya D1 na R1 wanakuwa kama ni njia, ni daraja tu la kuweza kusogeza mbele. Unahisi labda mfumo huo ndio mnao? Mnie ni mabingwa ambao ni watetezi mpaka sasa hivi. Hatujui ligi hii ya Umoja wa Wakimbizi Cup mmejiandaa vipi, sio tu kwa sababu ya kujinusua nafasi ya timu ya D1 lakini pia kwenye ligi nzima? Kwa maandalizi tulionayo kuanzia mwanzoni, naamini tutafika mbali sana. Na tukifika kwenye hatua ya finali, wajue hilo jambo limekuja kwetu. Hiyo ni kawaida yetu, kupoteza hatujazoea. Yes, wewe binafsi wachezaji wa D1 nahisi unawajua, na unahisi labda changamoto, mchezaji gani ambaye anaweza kawapa changamoto ambaye mtawekea attention zaidi kwenye mchezo huu? Timu yao yote ni nzuri. Siwezi nikamtaja mchezaji kwa sababu kila mtu ana nafasi yake anaocheza, lakini mimi kwa upande wangu sijaona kama kuna ugumu wa mtu kunizuia na kufanya mambo kama haya. Yes, umekuwa mzoefu wa hapa nyumbani na umecheza zaidi kwa mafanikio. Kitu gani ambacho unahisi labda kimekuwa ni rahisi zaidi upande wa timu ya Alliance kuweza kuchukua ubingwa? Ilikuwa kama ni jambo ndogo rahisi kwao? Kwanza tuna umoja na ushirikiano. Kwa hiyo tunafanya kwa maelekezo. Tunajua tukienda uwanjani tunaenda kufanya nini na kutafuta nini. Kwa hiyo inakuwa inatupa urahisi sana kupata matokeo ambayo ni mazuri na kutoa.
Yes, kwa timu ya D1 una kipi cha kuambia kesho? Labda wakawa wanaumia zaidi. Mimi siwezi kuwaumiza kwa sababu mimi ni mchezaji kama Malaya. Leo niko hapa, kesho nitakuwepo pale. Ya msingi wao wajiandae, waje kwa heshima, tuheshimiane. Sijui nisemeje, ila wajiandae tu kwa sababu kesho watakuwa na maumivu zaidi ya yale ambayo walikuwa wameyapata siku hapo nyuma. Yes, Jafari, utajiri wako ni wa shingapi? Maana umesema wewe ni mchezaji tajiri, lakini pia utajiri ambao labda hatujui na wengi hawana hii taarifa kwamba wewe ni mchezaji. Neno utajiri linatosha. Nikionyesha kiasi yani na mali hizo zimehiki bana, itakuwa kitu vizuri sana. Cha msingi tu wao wajue mimi ndio mchezaji tajiri. Mali za ukoo aidha mali binafsi za kwangu binafsi, za ukoo sio za urithi. Bado za urithi bado. Mzazi yupo, mama yupo, baba yupo. Umemiliki kitu gani ambacho labda unahisi chenyewe kina utajiri ambacho labda vijana wa hapa nyumbani hawana? Nina mitumbu 5. Mtumbu mmoja wenyewe unagharimu kama milioni 10 na zaidi. Wewe unayo 5. Baba yako anayo mingapi? Hiyo msia hapa. Iko kama 30. Yes, waambie mashabiki wa timu ya Alliance ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Ibweni Media, kitu ambacho kitatokea kesho. Mashabiki waje kwa wingi, waje wafurahi kwa sababu sisi wachezaji wao tuko tayari kuwafurahisha, waje kwa wingi kabisa. Kama kuna chochote wanatakiwa waje wakifanya uwanjani cha ajabu wajenaza watu waibika. Yes, watu waibika mashabiki, lakini pia Ibweni Media tupo live tukiwa na Mwamposa Jafari, mchezaji wa zamani wa Outreach, lakini pia mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa zaidi kwa timu ya Alliance. Ametoka Mwanza na kuambia amekuja kuamalizia D1. Hiyo kesho uwanja ni Otrua Kaga Stadium. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya bara update zetu. Side nyuma ya kamera. Ciao. Ibweni Media, burudani kwa wote.